ambapo wajasiriamali wa Zanzibar wamesema tatizo kubwa linalosababisha biashara zao kukosa soko linatokana na wenyeji wa visiwa vya Zanzibar kukosa uzalendo wa kusamini bidhaa zinazozalishwa nchini na kuzipa kipaumbele zinazotoka nje ya nchi. Fatma Haja ametuandalia taarifa hiyo. Wakizungumza katika mkutano wa kujadili matatizo mbalimbali yanayowakabili wajasiriamali na wenye maduka ya Zanzibar iliyoandaliwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TAN Trade, wamesema bidhaa nyingi zinazowasilishwa na wajasiriamali wa ndani zinakosa soko kutokana na wazawa wengi kutumia bidhaa zinazozalishwa ndani na kuzipa kipaumbele zinazotoka nje ya nchi, jambo ambalo hurudisha nyuma jitihada za wajasiriamali hao. Wameeleza kuwa wajasiriamali wengi pia hushindwa kufikia malengo kwa kukosa alama ya ubora kutoka kwa ZBS kutokana na gharama kubwa iliyopo. Hivyo wameiomba serikali kutafuta njia ya kuweza kupunguza gharama ili wajasiriamali waweze kupata alama ya ubora na kufanya bidhaa zao kwa kupata soko. Wajasiriamali tuko wengi, lakini unakuta kwamba hatuna ile uwezo wa kuweza kupata ile alama kutokana na zile gharama ambazo zipo zilizowekwa na hii taasisi ya ZBS kwa ajili ya kutuwezesha sisi kuweza kupata hii alama ya ubora. Wao wenyewe kuboresha bidhaa zao na jinsi wanavyozitangaza, kwa sababu sisi mara nyingi tunachukua bidhaa ambazo tunaangalia na wateja nini wanahitaji. Manager wa bodi ya TAN Trade Zanzibar, Othman Maulid, amesema kikao hicho kina lengo la kuibua na kutafuta matatizo yanayosababisha wajasiriamali mbalimbali kukosa soko hasa la ndani pamoja na nje ya nchi, sambamba na kuweza kuwatafutia ufumbuzi matatizo hayo ili kuweza kuunga mkono jitihada zinazochukuliwa na Rais wa Zanzibar za kuwainua wajasiriamali wadogo wadogo. Sisi tunaamini TAN Trade soko la ndani lipo. Labda hakuna mwamko tu ya wadau au watumiaji wa bidhaa za ndani. Tunasema tutaishauri serikali kwa ile njia bora, na tulikuwa tunawaza pia ikiwezekana katika, kwa sababu wajasiriamali wengi wanalalamika kuhusu barcode, wanalalamika kuhusu ZBS. Sasa tukawa tunasema labda tuje na idea tuishauri serikali kwa kuitumia SMIDA, baada ya kuwapa pesa wajasiriamali wawape facility, wazungumze na wanaotengeza barcode, wanazozungumze na wanaotengeza standard. Kwa hiyo baada ya kumpa pesa, zile pesa asilimia, labda kwa mfano mjasiriamali anataka kupewa kwa mfano milioni 100, kwenye milioni 100 asilimia 10 ipelekwe kwenye ZBS, asilimia 5 labda ipelekwe kwa barcode, iliyobakia ndo apewe yeye. Mapema mwenyekiti ya bodi ya TAN Trade Tanzania Dr. Isa Sef amesema TAN Trade ina jukumu la kuwatafutia soko wajasiriamali, hivyo ameahidi atahakikisha anabuni njia mbalimbali za kuhakikisha biashara zinawasilisha na wajasiriamali wa ndani zinapata soko. TAN Trade jukumu lao kubwa ni kutuongoza sisi katika biashara, kututafutia masoko, kutupa elimu na kusaidia kila kitu ili biashara zetu ziweze kutanuka na zipate sura nyingine katika masoko yetu. Kwa upande wa Zanzibar, ofisi yetu ya TAN Trade Zanzibar wamefanya utafiti ambao umeonyesha changamoto kadhaa katika kufuatilia. Kwanza ni kukosekana kwa viwango vya ubora na usalama wa bidhaa zetu. Pili, kutokuwa na mwamko na uzalendo wa matumizi za bidhaa za ndani. Tatu ni kukosekana na hamasa na elimu juu ya matumizi ya bidhaa. Kikao hicho cha kujadili matatizo mbalimbali yanayowakabili wajasiriamali iliwajumuisha wajasiriamali na wenye maduka pamoja na taasisi mbalimbali zinazohusiana na biashara ikiwemo ZBS, TRA na ZRB. Fatma Haji, Island TV. Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.